Tumwite Yesu Kristo Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Basi ni wakati mwingine mzuri na kwa kuendelea kusikiza neno la Mungu. Niombe tu uwe na amani, ujiandae kupokea neno la Mungu na ujiandae kushindana na yule mwovu, maana sasa ndipo ataanza kuanza kukumbusha mambo magumu ambayo yatakufanya upoteze kile ambacho unapaswa kupokea leo. Amen. Inawezekana umesahau kuizima simu, tafadhali izime ili nikupe nafasi nzuri ya kusikiliza. Lakini yule mwenye mtoto kana ya karibu, kwa haki zake zote ziwe karibu yake, kusudi wakati wa neno tusiwe na shughuli zingine tena, bali kula na kunywa mbele za Mungu. Haleluya. Na leo yuko kisha Mungu anaenda kutoa neno la Mungu, mwinjilisti wetu mzuri. Ninaamini mmemwombea na hata sasa mnamwombea, na msihi kwamba hebu tega sikio lako upate kusikia kile Mungu anasema kupitia yeye. Sina shaka kwamba Mungu analo neno kupitia yeye mtumishi wako, na atakaposimama hapa ninajua si kwa niaba yako, kwa niaba ya Mungu. Hebu elekeza macho hapa mbele, achana na shughuli zingine zote wakati neno la Mungu. Baada ya kusema haya, sasa nikaribishe mwinjilisti Imani na Mwele. Hebu mpe Yesu makofi kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naomba tukijane kwa kule wani. Amen. Amina, amina, amina. Nawapenda. Amen. Sijui kwa mnanipenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua mnanipenda. Ni wakati mwingine mzuri ambao Mungu ametupa nafasi ya kwenda kujifunza neno la Mungu. Neno la Mungu ambalo ni chakula kilicho hai, chakula cha uzima, chakula ambacho ndani yake mtu akila anakuwa na uhai. Uhai unampa kuwa imara kiroho na mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa basi, kwa majina naitwa Imani Emmanuel, nimeokoka na upenda Yesu. Saa nyingine si kuokoka tu, nimeokoka na ninaenda mbinguni. Amen. Mtu anaweza kuokoka lakini asiende mbinguni? Kwa maana yake nimeokoka, naenda wapi? Mbinguni. Na mimi nitatachia kwako, uwe umeokoka na si kuokoka tu, bali uende wapi? Mbinguni. Sababu kuokoka, mtu anaweza kuokoka lakini mbingu kawa shida. Sasa basi, leo tutakwenda kujifunza au somo letu leo ni maneno saba aliyosema Yesu msalabani. Ni maneno saba aliyosema Yesu msalabani. Sikiza nikwambie, Yesu kama Yesu kimsingi ni namba moja. Bwana Yesu kwa sana ni namba moja. Kwa namna ya kawaida, maana yake ukikana Yesu, maana yake hakuna kitu cha kawaida kinachoweza kusumbua katika maisha ya kiroho na maisha ya kimwili. Yesu namba moja katika namna ya kawaida. Taja namba mbili, umetaja agano la kale na agano jipya. Ukitaja namba tatu, umetaja utatu Mtakatifu. Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Na ukitaja namba nne, umetaja alama ya kidunia. Na ukitaja namba tano, umetaja neema. Kimsingi, na ukitaja namba sita, umetaja namba ya kibinadamu. Lakini bado Yesu, japokuwa kuna namba zingine ambazo ni hizo, ukitaja, alizungumza maneno saba
Nini maana namba saba? Namba saba ni ukamilifu nani? Wa Mungu. Mungu aliumba siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita, siku ya saba akafanyaje? Akapumzika. Kwa namba saba ni namba ya ukamilifu wa Mungu. Na Yesu kama mwana wa Mungu alisema maneno saba. Wapi? Katika mazingira ya kawaida, ndio maana hata Wayahudi na Wayunani waliwachanganya. Hawakumwamini kwa sababu moja kwanza, walitoa mtu alifanywa laana, na si kwa sababu mtazamo wao, bali walinukuu maandiko ambayo kwenye kitabu cha Kumbukumbu Torati cha sheria. Maana yake watu waliposema kwamba huyu mtu kimsingi petu inaweza ikawa kikwazo, maana yake ni kikwazo kimujibu wa sheria, si kimujibu wa utashi wa kawaida wa kibinadamu. Hapana, lakini hakujua kusudi la Yesu ni nini. Hakujua kusudi la Yesu ni nini. Katibu wa vijana, naomba ufungue kitabu kile cha Kumbukumbu Torati. Sije tu nikasema tukaacha kuyathibitisha kama yale mawazo yake, lakini ndivyo ilivyoandikwa. Ni utangulizi. Wanaweza kwa sana. Ni utangulizi wa somo. Sikia kwenye somo maalum manake imesema maneno saba aliyesema Yesu msalabani. Na ili tuelewe kwa nini Yesu alikufa msalaba, na kati huo kilizua utata katika fikira kwa ile kibinadamu, na vitu tuangalie kwa nini kile tutapata. Kumbukumbu Torati sura ya 21 mstari wa 22 hadi 23. Kumbukumbu Torati ni utangulizi baba. 21, 22 hadi 23. Kumbukumbu la Torati 21 mstari wa 22 na 23. Maandiko ya Mungu yanasema, akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa, akauawa, nawe utamtundika juu ya mti, mzogo wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu. Usije ukatia unajisi katika nchi yako akupasayo Bwana Mungu wako iwe, naomba nirudie, akupayo Bwana Mungu wako iwe urithi wako. Soma karibisha tena karibisha 3:13. Ukatia 3:13. Galatia 3:13. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwae juu ya mti. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Sikiza nikwambie, wakati mtumishi wa Mungu Paulo anasema kwamba amelaaniwa yeye aliyesulubiwa juu ya mti. Amelaaniwa yeye aliyesulubiwa juu ya mti. Paulo alikuwa anazungumzia kitu anachokelewa. Maana yake ni nini? Maana yake alinukuu andiko ambalo linataka kitu cha Kumbukumbu Torati sura 21 mstari wa 22 hadi 23. Maana yake kipindi cha kale na kale, mtu aliyefanya kosa la jinai, kosa ambalo ni kumkosea Mungu, kimsingi kama amekufa